Kwa matendo yangu, mahili kwa neema yangu. Mzuri sana unajulikana kama sio kwa uwezo wangu. Pole sana msikilizaji na mtazamaji wimbo wake mtumishi wa Bwana ambaye tuko naye siku ya leo na jioni ya leo ambaye anajulikana kama Apostle Philbert Lekure na hapa ni Gedima Kiaba 99.9 FM. Kwa jina langu najulikana kama Mwagi wa Video, na siku ya leo ni mimi tuko naye mtumishi wa Bwana, na kwa hivyo ningekuomba ya kwamba uweze tu kunikubalisha tuwe na wewe mtumishi siku ya leo ambayo ni siku ya Jumatatu na ni tarehe 2 mwezi ni mwezi wa 8 ama mwezi wa August mwaka wa 2021. Kwa hivyo mahali popote ulipo msikilizaji wangu, karibu sana na nikushukuru kwa kuweza kuwa pamoja nasi jioni ya leo. Mimi ni Mwagi wa Video pale Facebook Live Gedima Kiaba Live page, ukiingia pale nikakuomba ya kwamba ukaweza kushare na ili ukaweza kusaidia mtumishi wa Bwana ili akaweza kufikia watu wengi sana kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuko naye mtumishi wa Bwana Apostle Philbert Lekure, na najua kwamba tutaweza kuendelea vizuri sana. Namba yetu ya ujumbe mfupi ni 0708 302 580, 0708 302 580. Najua kwamba tutaweza kuendelea kwa dakika
30 zijazo. Mtumishi wa Bwana, Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Karibu sana na mshukuru Bwana jioni ya leo umeweza kufika. Ambayo leo ni siku ambayo ni siku ya Jumatatu. Amen. Karibu sana. Asante. Kwa jina langu naitwa Mwagi wa video, najua kwamba umezoea kukua na ndugu wa Meru, yeah. Lakini akasafiri mahali. Yeah. Lakini mambo yote najua iko salama kabisa. Amen. Yes, ningekuomba ya kwamba ukaweza kusalimia msikilizaji, yes, na mtazamaji wetu jioni ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama vile mmesikia mwingi wa video akisema, jina langu naitwa Pastor Philibert Lekule. Ama Pastor Philibert Lekule. Yes. Na nimeokoka Yesu Kristo ni Bwana. Amen. Ninakusalimu mahali ulipo katika jina la Yesu, wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye pia unanisikiliza. Yes. Na pia nikushukuru kwa kuwa pamoja nami, kunisikiliza kwa sababu kuna ujumbe ambao Mungu ameweka ndani yangu. Yes. Na ninaamini siku ya leo itabarikiwa. Amen. Hallelujah. Amen. Na vile nawakaribisha katika studio hizi, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante sana mtumishi wa Bwana, kwa hivyo ningekuomba ya kwamba ukaweza kutufungulia kwa maombi, na hivyo tukaweza kuingia moja kwa moja. Amen. Karibu sana. Basi na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Yes. Ninakuja kwako tena masaa haya. Ninakupa utukufu na shukrani kwa sababu ya kutulinda. Asante Bwana. Hata kuifanya siku ya leo, na kutupa kibaliki tena kwa katika studio hizi. Yes. Tunasema asante kwa sababu ya upendo wako, na kibali chako ambacho umetupatia. Yes. Baba, kwa na siku na wakati kama huu, imegharimu mkono wako. Jibani. Tunasema ni asante, na tunalika Roho yako Mtakatifu. Hata wakati huu Baba tunapoenda kusemezana na watu wako, ujumbe ambao umetia ndani yangu. Yes. Baba, ninakuomba ukauvuvie Roho Mtakatifu, ili kwamba anayeusikiliza, ukapate kumponya, ukapate kumfungua, ukapate kumweka huru, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nabariki studio hizi, nabariki watu wa viongozi wote wa mali hapa. Yes, na waendelee kuwapa nguvu, waendelee kuwapa kibali chako. Yes. Ili wakaweze kutudumia kwa jinsi ambavyo tunapeleka neno lako kwa watu wako katika mji huu, na hata katika miji mingine duniani. Asante Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wa Bwana, naomba ukapate kuniongoza. Aliye mgonjwa leo ukapate kumponya. Ambaye amevunjika moyo ukapate kumtia moyo. Yes. Ambaye amekatishwa tamaa ukapate kumtia nguvu. Katika jina la Yesu. Yes. Kutana na watu wako maeneo mbalimbali. Roho Mtakatifu wa Bwana ukapate kuwahudumia. Wacha mimi nikafanyike tu chombo Bwana. Yes. Ukaweze kusema na watu wako. Tunakushukuru na tunakuinua kwa sababu ni Mungu mwema. Asante Bwana. Tunakushukuru pia kwa ajili ya mtazamaji ambaye ananisikiliza, ambaye anatutazama Bwana. Yes. Wacha akapate kupokea baraka zako, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, maana utaenda kuhusika katika kila eneo, kwa utukufu wa jina lako. Amen. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. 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 Asante sana mtumishi wa Bwana. Na karibu sana, na naona watu wengi sana ambao wameweza kuingia. Wengi wao wako ndani ya nchi yetu ya Kenya na wengine wako nje. Yeah. Na kwa hivyo najua kwamba wametegea neno la Bwana. Kwa hivyo moja kwa moja nikaweza kukupatia na yule kautuletea chenye ulikuwa umetuletea siku ya leo. Amen. Yes. Yeah, ninamshukuru Mungu. Kwa sababu siku ya leo nitaendelea na ujumbe. Yes. Ambao tulikuwa nayo hapa siku ya Mande. Kwa wiki ambayo imepita. Yes. Tulikuwa tunazungumza ujumbe ambao unasema, kujitambua wewe ni nani. Kujitambua wewe ni nani. Yeah. Alright. Katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Amen. Kwa sababu kila Mkristo ambaye ameokoka ni lazima kujitambua. Maana usipojitambua, unaweza ukaendelea kuishi kwenye vifungo, ukaendelea kuwa mtu kwa sababu hujijui. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka kujua, nataka tu niongee na kila mtu ambaye ananitazama na ambaye unanisikiliza, kapate kutega sikio lako. Na kama uko hapo na hujaokoka, pia kuna kitu ambacho utajielewa leo. Yes. Na Mungu atakusaidia, na utaelewa mapenzi ya Mungu. Amen. Na ninaamini utamwamini Mungu. Haleluya. Amen. Biblia inasema kwamba kile kitabu cha John chapter 1 verse 12. Biblia inasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Biblia inasema ndio wale ambao wanaamini jina lake, ambao hawakuzaliwa kwa damu wala kwa mapenzi ya mwili, bali wamezaliwa katika Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilipokuwa hapa juzi, wiki iliyopita, nilisema kwamba unapozaliwa mara ya pili, umenunuliwa kutoka katika uzao wa kidunia. Yes. Unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Na Mkristo usipojielewa, unaweza ukaishi katika vifungo. Yes. Na hata katika mateso, na ukabebeshwa mizigo mbalimbali. Unaweza kukuta Mkristo kanisani miaka mingi, lakini hujawahi kujielewa. Umekuwa mtumwa kuombewa kila wakati. Right. Ndio maana unabebeshwa mizigo ambayo haustahili kuibeba. Kile ambacho napaswa kujua ni wewe ni nani katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka ujue kwamba ya kwamba ulizaliwa ukaitwa mtoto wa Mungu. Yaani wewe ni familia ya kiungu. Yes. Wewe ni mtu tofauti kabisa. Haufanani na kule ambako ulitoka. Maana ulipozaliwa katika ulimwengu, ulizaliwa katika dhambi. Yes. Ukazaliwa katika laana, ukaishi kwa hizo laana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na yale ambayo tulikuta familia zetu zikifanya, tuliendelea kuyafanya na kuyaridi yale ambayo yalikuwa katika maisha yao. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kwa ule upendo wa Mungu kwa kumtuma mwanae Yesu Kristo, yes, tunapomwamini tunavuliwa ule utu wa dunia, tunapewa utu mwingine, yani tunafanyika kuwa raia wa mbinguni, yani tunaitanishwa na familia ya Mungu. Haleluya. Amen. Kwa hivyo usipojijua, alisema njia ya kujijua si kuokoka tu. Unapookoka lazima uingie kwenye kujifunza neno. Alright. Na unapojifunza neno na katika maombi kutakufanya uendelee kujitambua. Na ukiendelea kujitambua utajua wewe ni nani. Utakapojua wewe ni nani, kuna vitu ambavyo lazima zitaondoka maishani mwako. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha John chapter 8 verse 31 ya kwamba utajua kweli na kweli utakuweka huru. Najua leo tuko na Wakristo ambao wamekaa miaka mingi kwenye wokovu, lakini bado wana vifungo mbalimbali, na utakuta wanabebeshwa mizigo na wahubiri. Na tuseme kuna manabii wa uongo ambao wametokea nyakati hizi. Biblia inasema nyakati za mwisho kutatokea manabii wa uongo na watawadanganya wengi, yamkini hata wateule. Yes. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo ikifika kama wewe ujijui, ni rahisi kupotea. Lakini ukiwa unalijua, huwezi kupelekwa na upepo. Utajua mahali umesimamia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka usikie tu mahali ambapo nataka tu ushikilie hapo. Mahali ambapo nimesema kwamba unapozaliwa mara ya pili, yani wewe ni mwana wa Mungu. Umevuliwa utu wa kale. Biblia inasema kwenye kitabu cha 2 Corinthians chapter 5 verse 17, mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita na yamekuwa mapya. Sasa leo tutaenda kusoma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Peter, ile sura ya kwanza mstari wa 18. First Peter 1 and verse 18. Yeah, verse 18. Hallelujah. Yes, tunavyoendelea vizuri sana mtu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, ningekuomba ya kwamba ukaendelee kushare pale Facebook live gedi maki ya Abba Life page, na ili mtumishi wa Bwana akaweza kufikia watu wengi zaidi, na najua kwamba nawe utaweza kubarikiwa kwa kumtumishi wa Bwana. Amen. Yes. Oh, pole pole. Amen. Aha. Iko sawa, sijui kama iko sawa. Kuna volume hapo, kwa hiyo waya, headphone yako, hiyo tu headphone. Ngoja nikuonyeshe kidogo hapo. I think imenyogewa pale. Umeipata? Yeah. Exactly. Pole sana. Yeah. Samahani. Asante. Biblia inasema kwamba nani mfahamu? Mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu, yes, usiofaa mliopokea kwa baba zenu, na bali kwa damu ya thamani, kama mwana kondoo asiye na hila, asiye na mawaya, yani Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema kwamba tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha. Yani wokovu ambao tumeupata hatukununuliwa kwa fedha, hatukununuliwa kwa dhahabu, lakini ni kwa damu ya Kristo Yesu. Amen. Kwamba alitununua katika hii dunia tufanyike watoto wa Mungu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unapofanyika mtoto wa Mungu, nataka ujijue kabisa kwamba wewe si mtu wa kawaida tena. Wewe ni mtu ambaye ni tofauti kabisa. Kama ulikuwa unaonewa na shetani, hastahili tena kukuonea. Yes. Kwa sababu wewe umefanyika mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukishafanyika mwana wa Mungu, unastahili kujua wewe ni mtoto wa Mungu. Na mtoto wa Mungu si wa kawaida. Yes. Tunajazwa na Roho Mtakatifu. Na kile ambacho natakiwa kujua, yes, ni kwamba ukishalijua neno la Mungu, unatakiwa kujifunza tu jinsi ya kutembea na Mungu. Amen. Kwa maana utakapojua jinsi ya kutembea na Mungu, kuna mambo unajua jinsi ambavyo ya kufanya. Utajua jinsi ya kumwendea Mungu. Yes. Pale mwanzoni ulikuwa hujui jinsi ya kuomba, ulikuwa hujui jinsi ya kumwendea Mungu, wala hujui jinsi ya kutenda. Kwa sababu kila mtu ambaye amezaliwa mara pili, yes, kwa kumjua Yesu Kristo na Mwokozi na Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni mtu ambaye ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Juzi nilisema kwamba kile ambacho Yesu alifanya, hata sisi tunaweza tukafanya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unataka tu kujua, unatakiwa tu kufahamu jinsi ya kumwendea Mungu. Na ukishajua jinsi ya kumwendea Mungu, yes, kuna nguvu itaumbika ndani yako, nguvu ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amina. Na nikasema kwamba unapokuwa Mkristo usiyejielewa, hata wachai wanaweza kukuonea, laana bado zitakuwa juu yako, maana hujui jinsi ya kutembea na Mungu. Yes. Maana ukishajua jinsi ya kutembea na Mungu, haleluya, mapepo haitakuonea tena, laana zitakuonea tena, magonjwa haitakuonea tena, hautakuwa tena mtu kukata tamaa. Hata kama utakutana majaribu ya aina gani, hautakata tamaa, kwa sababu wewe unajua ni nani katika ufalme wa Mungu. Amen. Lakini usipojua utaonewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na utakuta wewe ni Mkristo, umekaa miaka 10 kanisani, lakini unaambiwa beba mchanga, unaambiwa beba mawe,
wewe unaambiwa beba vifagio kwa sababu haujielewi, lakini ukishajitambua wewe ni nani, Bwana Yesu asifiwe, unajua jinsi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ya kwamba unapozaliwa mara ya pili unakuwa mtoto. Yani unapozaliwa mara ya pili wewe ni mtoto, unaanza kulelewa. Kwa kule kulelewa unaanza kuinuka, unaanza kujitambua, unaanza kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale mambo utakuwa unaomba ukiwa kama mtoto mchanga, lakini ukishakuwa mtu mzima kuna mambo utaendelea kuyaomba tena, lakini utakuwa unayatangaza yanafanyika. Maana ndani yako kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Biblia inasema kwamba kile kitabu cha Marko sura 16 kuanzia mstari wa 15 inasema endeni kote mkabidhi kwa kila kiumbe na kila aaminie ishara hii safari na wao. Biblia inasema kwamba kila anayeamini. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nataka nikwambie kwamba mimi Kristo kuna ishara za lazima zifuatane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu iko ndani yako ambayo itakusaidia kutenda ishara. Zile ishara zitambatana na wewe. Kile ambacho unastahili kufanya ni uwe muombaji, uwe mtu wa kujifunza neno. Ile neno likishaingia ndani yako utakuwa mtu ambaye si wa kawaida. Kuna mambo ambayo utayafanya. Ndani yako kuna nguvu na katika kinywa chako kuna mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kitu kimoja upendwa. Ni juzi tena nilizungumzia hicho kitu. Nikasema kuna wakati ambapo unastahili kutenda jambo fulani. Lakini kwa sababu haujui unaenda kufunga na kuomba na una waste your time. Maana unaweza ukafunga na kuomba muda mrefu na kumbe hilo jambo liko katika uwezo wako kulifanya. Na utajuaje? Lazima ujifunze, ujijue, ujifunze neno la Mungu upate kulijua. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema ya kwamba siku ile ambapo Musa alikuwa na wana wa Israeli pale jangwani. Biblia inasema kwamba wakati wana wa Israeli walimlilia, naye pia akawaambia wana wa Israeli kwamba hao maadui nawaona mbele zenu leo, hamtawaona tena milele. Maana nyuma kulikuwa na maadui, mbele kulikuwa na bahari, walikuwa hawana mahali pa kuvuka. Na Musa naye akaenda mbele za Mungu, akaenda kumlilia Mungu. Naye Mungu akamwambia Musa, kwa nini kunililia? Huu si wakati wa kulia, huu si wakati wa maombi, huu si wakati wa kunena kwa lugha. Kuna nguvu iko ndani yako. Hiyo fimbo umebeba ni kitu gani umebeba? Mkristo ambaye umeokoka unastahili kujengwa neno la Mungu. Neno la Mungu litajenga imani yako. Imani yako ikishakuwa, kuna mambo ambayo ukiamini moyoni mwako yatakuwa ni haki yako. Unapoyatamka lazima tatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi katika maisha yangu kuna vitu navitamka na vinafanyika. Kuna wakati wangu wa kuomba, asiendi kuomba kwa sababu kuna jambo limetokea katika maisha yangu. Kuna shida imenitokea, lakini naonda kuomba kwa sababu nasitafuta nguvu za Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Samsi ile Zaburi 105:4, mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo zile nguvu za Kristo zichakuwa ndani yako wewe, ili kutamka mambo yafanyike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapepo yakitaka kukudharibu mashari mwako, haleluya, haustahili tu kutumana uombewe, lakini ndani yako kuna nguvu. Itumie hiyo nguvu ambayo umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Si kila kitu cha kuombewa. Kuna mambo mengine unastahili kuyafanya peke yako, na kuna yale ambayo unastahili kuombewa, lakini usipojichua kuna mambo yatakuonea. Utakuta mambo mengi yanakulemea na hujui jinsi ya kufanya. Unakuta unabebesha mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nimesema kwamba unapookoka, unapozaliwa mara ya pili, unaitwa mtoto wa Mungu, unajazwa na Roho Mtakatifu. Yaani wewe ukishajifunza neno la Mungu, ndani yako kuna nguvu inaumbika. Biblia inasema kwenye kitabu cha Efeso, ile sura ya 20, ile sura ya 3 mstari wa 20, ya kwamba kuna nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Haleluya. Na katika kinywa chako kuna mamlaka. Amen. Kuna authority. Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa mapepo. Watasema kwa lugha mpya. Hata ukinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Yaani ndani yako kuna uwezo. Haleluya. Siku moja nikiwa kanisani, nikaambia wapendwa, ndani yako kuna nguvu. Naweza usijue kama ndani yako kuna nguvu. Hili neno ambalo mnalijifunza kila siku, nataka nifanyie practice. Yani muone kabisa kwamba ndani yenu kuna nguvu itendayo kazi. Nikamwambia, wacha nikwambie, unastahili kujitambua. Ndio adui akikuingia katika nyumba yako, ujue jinsi ambavyo unaweza kumkemea akakuacha. Nikamwambia kila mtu amshike jirani yake mkono. Sasa anza kukemea kila roho isiyotokana na Mungu ndani yake. Utaona mara moja kuna kitu kitafanyika. Wakashikana mkono. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa kiombeana, haleluya, mambo yalifanyika. Vitu vikatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia, wacha niwaambieni kile ambacho mnaona kinatendeka saa hii. Hata ukiwa nyumbani kwako, hata ukiingia kwenye biashara yako, hiyo nguvu iko ndani yako. Wakati shida inaingia, Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ndani yako. Biblia inasema kwamba tumepewa uwezo mamlaka ya kukemea nguvu ya kukemea ya kukemea. Biblia inasema tumepewa uwezo mamlaka ya kuharibu kazi zote za yule adui. Na hakuna kitu ambacho kitatudhuru. Kwa hiyo ndani yako kuna uwezo. Haleluya. Yesu akasema kwenye kitabu cha John chapter 14 verse 12 ya kwamba tukimwamini tutafanya na mambo makubwa. Amen. Kuliko
kwa wale ambao tunaamini tuna ambaye aliyatenda nataka tusome hapa mtumishi. Aha. Yes, na furahi sana, asante sana, na washukuru wote ambao mnaendelea kutazama jioni ya leo. Asante sana Joshua, Joshua Muno nimekuona, Amina, my spiritual father, asante. Godfrey Karani pia nimekuona, asante sana. Wajeli Emily Dongo nimekuona, Tabitha Mwangi nimekuona, Judith Soira nimekuona pia, Peter Muiro nimekuona, asante sana. Avelino Lukele nimekuona, asante sana. Peter Muirule pia nimekuona, thank you so much. Kwa hivyo mtumishi, moja kwa moja kwako, ikuwa hivi sasa ni saa moja na dakika 24. Yes. Biblia inasema hivi. Kitabu cha John chapter 14. Aha. John 14 mstari wa 12. Mstari wake wa 12. Nasema amini amini nawaambieni. Yeye aniaminiye mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Amen. Naam, na kubwa kuliko hizo. Haleluya. Amen. Atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Amen. Ukishampa Yesu maisha yako, wewe ni mtoto wa Mungu. Amen. Biblia inasema kwamba kitu ambacho natakiwa kuwa nacho ni uwe na imani. Ukishakuwa na imani, imani hujengwa kwa neno la Mungu. Amen. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari 17 inasema imani huja kwa kusikia, na huja kwa kusikia kwa neno la Kristo. Sasa shida tulionayo leo, tuna Wakristo ambao ni wazuri, wako kanisani, wahudhuriaji wazuri, lakini hawataki kujifunza neno. Na hata wakijifunza hilo neno, hawataki kulitenda. Biblia inasema kwamba tunapovuliwa ule utu wa kale, mambo ya kale yanapita, yanakuwa mapya. Kuna vile tulikuwa tunaongea, kuna vile tulikuwa tunavaa, kuna vile tulikuwa tunatembea. Lazima tuwe na mabadiliko ndani yetu. Lile neno la Mungu linatufundisha, linatuonya, linatuunda, linatutengeneza. Na tunapokubali, tunapolisikiliza lile neno na kujenga imani yetu na kulikubali kuliishi, kuna nguvu iko ndani yetu isiyokuwa ya kawaida. Kama Yesu aliponya wagonjwa, hata nasi tunaweza tukaponya wagonjwa. Kama Yesu alifufua wafu, nasi pia tunaweza tukafufua. Kama Yesu alisema mambo yakafanyika, hata nasi tunaweza tukatamka mambo yakafanyika. Nataka ni watu wajue ya kwamba baba yako ni Mungu. Unapomwamini Yesu, baba yako ni Mungu, maana umepewa uwezo wa kufanyika mwana. Mungu alisema dunia iwepo ikawa, akafanya vitu, akasema vitu vyote vifanyike vikawa. Hata wewe unaweza kutamka mambo yakafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Unachostahili kufanya, usiwe tu muombaji wakati wa shida, lakini uwe na wakati kumtafuta Mungu wakati wote, ili wakati unapokutana na jambo, wakati ambapo unahitaji jambo, wewe kazi yako ni kuamini na kutamka na mambo yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ambaye hauna kazi, wewe ambaye ndio wako imekulemea, wewe ambaye una shida, pengine hauolewi, kuna vitu unaweza ukavitamka na vikafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ukasema nitaolewa kwa jina la Yesu. Shetani apende asipende, hata kama kwetu kuna laana, watu hawaolewi, mimi nimeokoka. Mimi ni mtoto wa Mungu. Natamka kwa jina la Yesu, nitaolewa. Kama kuna laana, haina nguvu juu yangu. Kama yako madhabahu yalijengwa kwetu, haina nguvu juu yangu. Unatamka kwa jina la Yesu, na unaamini na inafanyika. Kinywa chako kina nguvu ya kuumba. Katika dunia tunayoishi, kuna nguvu mbili. Kuna nguvu ya shetani na nguvu ya Mungu. Ukiwa kwa shetani, na ndani yako kuna kuwaga na nguvu ya shetani. Kwa hivyo unakuta mtu ambaye anaishi katika ulimwengu au katika dunia na hajamjua Yesu. Unakuta mambo yanayotamka yana affect hata jamii yake. Sometimes unakuta mwanaume anaita mke wake ni malaya. Anamta mke wake ni ng'ombe. Ama bwana anamuita mume wake ni mbuzi. Hajui yale mambo anayoyasema yanaenda kufanyika. Lakini mtu Kristo ambaye ameokoka, yani yeye ni mtoto wa Mungu, ndani yake kuna neno. Yeye anatamka neno, anatamka baraka, anatamka uzima. Hata kama ndoa iendi vizuri, anasema hapana, ndoa yangu haitaridika. Hata kama mzee ni mlevi, anasema mzee wangu si mlevi, atabadilika siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Unatamka na unafunga ulevi, na inatendeka katika jina la Yesu. Haleluya. Kama Yesu alisimamisha dhoruba, hata wewe unaweza kusimamisha dhoruba ambazo ziko katika maisha yako. Ninajua kuna watu wengi wanapitia shida. Pengine umeokoka miaka lakini haupati kazi. Biashara yako inaenda vibaya. Haleluya. Umeomba mambo haijafanyika. Hebu anza kutamka sasa. Amini sasa na utamke mambo. Tamka kitu kwa maisha yako. Tamka kitu kwa watoto wako. Tamka kitu kwa ndoa yako. Tamka kitu kwa safari yako. Na uamini na itatendeka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 11, ukianzia mstari wa 23, Biblia inasema kwamba ukiamini
Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini utaamrisha mlima. Kama ukiwa na imani kidogo, utaamrisha mlima na utaondoka. Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Jitambue ni nani katika falme ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kuogopa ogopa. Usiwe mtu wa kuhuzunika. Simama na Kristo Yesu. Hata kama utakutana na tatizo gani, simama na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Toka katika ufalme wa giza, ingia katika ufalme wa Mungu. Wewe ambaye hujaokoka, unamhitaji Yesu. Yesu akija maishani mwako, utakuwa si mtu wa kawaida. Hautakwenda kwa waganga. Sina nguvu nataka kutafuta kwa waganga. Wacha nikwambie, waganga ni waharibifu. Shetani mwizi anayepiga kuiba kwa na kuua. Hata kama utaziona hizo nguvu, hizo nguvu zitakusaidia. Maana ni nguvu za kuharibu. Lakini kwa Mungu kuna nguvu za kuinua maisha yako, za kujenga maisha yako. Kuna nguvu za kukusababishia uache dhambi. Yale mambo unatamani kuyaacha huwezi kuyaacha. Ni kweli wewe ni mlevi, unatamani kuacha ulevi huwezi. Ni kweli wewe unavuta sigara, unafanya madawa kulevya, unatamani kuyaacha huwezi. Sikiliza nikwambie, iko nguvu kwa kumwamini Yesu. Ukishamwamini Yesu, unakuwa wewe mtoto wa Mungu. Wewe si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hivyo nataka niwaambie nini? Kuna imani inajengwa ndani yako kwa kulisoma neno, kwa kujifunza neno, kusikiliza watumishi mbalimbali ambao wamepewa upako, ambao wamepewa maufunuo ya neno la Mungu. Haleluya. Kusoma vitabu mbalimbali vitajenga imani yako. Utajielewa. Hautakuwa tena mtumwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi wa Kristo wengi tumekuwa watumwa. Siku zote tumekuwa watumwa. Tunaambiwa hata mende anayetembea kwa nyumba yako, hiyo ni mchawi. Unaambiwa hata hiyo nege inatembea kwa hiyo mti ambayo iko kwa nje ya nyumba yani makwako. Unaambiwa hiyo ni uchawi. Na unaanza kuamini haraka haraka. Sikiza nikwambie, hautahili kufundishwa habari za shetani. Fundishwa kutembea na Kristo. Ukimjua Yesu Kristo, wewe si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo haitakuonea. Utakemea na itaondoka. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri mahali ulipo mpendwa, ambao unanisikiliza. Haleluya. Hebu mpendwa, nataka nikwambie, ujifunze neno. Simama na neno. Usiwe mtu wa kuyumbishwa. Juzi nikasema ya kwamba nikiwa mahali hapa sihubiri kutafuta washirika. Sihubiri dini yangu. Hapana. Ninamhubiri Yesu. Haleluya. Usiwe mtu wa kupelekwa na upepo. Mara kwa mhubiri huyu umemsikia kihubiri, unakimbilia hapo. Mara kwa mwanaibu huyu amehubiri, unakimbilia hapo. Wewe kitu ambacho unastahili kufanya. Je, mimi nimeujua ukweli? Na kama hujaujua ukweli, haleluya. Tafuta huo ukweli. Usiwe mtu wa kukimbia kimbia. Simama mahali pamoja. Jifunze neno la Mungu. Unless iwe mahali ambapo upo haujafundishwa ukweli, haujui ukweli, unaweza kukwambia kweli. Biblia sema kutu wangu wasipokula, kondoo zangu wasipokula wakashiba, watatangatanga kutafuta malisho. Haleluya. Kwa hivyo natakiwa tu kile ambacho natafuta ni kulijua neno. Watu wengi wanakuja kwa Yesu kwa sababu natafuta miujiza. Hautaki kutafuta muujiza, mpate Yesu. Miujiza itazaliwa ndani yako. Haleluya. Biblia ishara ni miujiza itafuatana hao waaminio. Hajasema aposto, hajasema nabii, hajasema mchungaji, inasema kila aaminie. Haleluya. Wachungaji ni dhamana tu wamepewa ya kututengeneza, ya kutulisha, ya kutufundisha. Tukishakuwa, Biblia inasema kwamba mwalimu mwanafunzi hawezi akampita mwalimu, lakini akisha hitimu atakuwa kama mwalimu. Haleluya. Hebu nawe Mkristo unatakiwa kumjua Mungu zaidi. Tamani kumjua Yesu. Nataka tusome andiko moja alafu tuendelee. Yesu asifiwe. Amen. Kitabu kile cha Ayubu. Ayubu 21. Ayubu ni 21. Yeah. Yes, tukiendelea vizuri sana. Asante sana Joshua. Munu asante sana. And equally my dad. Thank you so much. Pita Mwiruru pia nawe unasema, wow, we shall declare a thing and it shall be come. It shall come to pass. Thank you so much. Unasema in Jesus' name. Thank you so much. Na pia nimekuona Beth Shege wa Gasharage pale Kiganjo. Mungu akubariki sana kutoka kule Thika. God bless you so much. Amen. Thank you so much. Biblia inasema hivi. Nasema kitabu cha Ayubu 22 kuanzia 21. Amen. Nasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema yatakujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yake yatokayo kinywani mwake. Yes. Na maneno yake yaweke moyoni mwake. Sasa mema itakujia kivipi? Mema haikuji mbinguni ama itoki kuzimu. Inatoka ndani yako. Ndani yako. Kwa jinsi unavyomjua Mungu. Alright. Kuna vitu utaviumba mwenyewe katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unaweza ukaamua ni mtoto wa namna gani unataka na ukapata.
Nilikwambia nilikaa miaka 15 bila kupata mtoto. Sikiliza nikwambie, kanisa ni kwetu nimekuwa nikifundisha watu jinsi ya kutembea na Mungu. Ninaambia toa kina dada ukishaokoka, kuna jinsi unastahili kuvaa kama Mkristo aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakawa nasema huyu ni kwa sababu hana mtoto. Ndio maana anatuambia hivi, ngoja atakapopata tuone vile atakapolea. Nikamwambia Mungu sikiliza. Umesikiliza vile unaongea. Ninakuomba Mungu na ninatamka kwa jina la Yesu ya kwamba siku mke wangu atapata ujauzito, mtoto wa kwanza apatikane wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaiumba na nikaitamka na nikaidikiria kwa sababu ndani yangu kuna nguvu, maana ninajitambua mtoto wa Mungu ni kama Mungu. Anaweza kaumba, anaweza katangaza vitu vikafanyika. Nikasema mke wangu akipata ujauzito ni mtoto wa kike utazaliwa. Na wakati alipokea ujauzito nikamwambia ni mtoto wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulipomaliza tu, mimi mtumishi wa Bwana nimekaa 15 years bila kupata mtoto. Nilikuwa mshuhudia Pastor Waweru hapa. Wewe ni mara kwanza kukaa na wewe. Nimekaa 15 years bila kupata mtoto. Watu wengine wanakimbilia kupata watoto wa kiume. Lakini nilijua kupata mtoto haita, unajua unapokimbilia kupata mtoto fulani wa kiume, ile wasiwasi kwamba siwezi kupata mwingine. Lakini nilikuwa najua Mungu atakapokuja, watakuja wengi. Hivyo nikamwambia Mungu, naomba unipe mtoto wa kike ili nitakapomfunza wengine wataangalia. Haleluya. Ili niwe mfano kwa wengine. Namshukuru Bwana Yesu kwa sababu ilitendeka. Hata wewe unaweza ukatangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kwangu kukawa na mtu mmoja alikuwa naomba mtoto wa kiume. Haleluya. Mke wake akapata ujauzito. Na wakati alipata ujauzito wakaenda wakapimwa. Wakati walipimwa akapata ana mtoto wa kike ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akaja akamwambia bwana wake, mtoto amepatikana ni wa kike. Sikani naonyesha ni wa kike. Sasa kwa sababu nimeufundisha na wamelibeba neno, na wamebeba imani. Akamwambia mke wake, sitaki kujua daktari amesema nini. Sikiliza nikwambie, mtoto wangu ni wa kiume katika jina la Yesu. Haleluya. Akadikiria. Siku ambapo alienda kujifungua, mimi ndio niliwabeba. Wakati wakiwa pale. Haleluya. Amen. Wakati wamejifungua tu mke wake amejifungua, daktari akatokea nje akamwambia yule baba, mke wako amejifungua mtoto wa kiume. Haleluya. Unaweza kubadilisha mambo. Unaweza kubadilisha familia. Unaweza kubadilisha hata ukoo wako. Haleluya. Kinywa chako kina nguvu. Ndani yako ni kuamini. Haleluya. Huwezi kuamini kama una neno. Lazima neno kwanza lijengwe ndani yako. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri mahali ulipo. Amen. Kwa hivyo mema inakuja kwa sababu umelijua neno. Ukishalijua neno ndio linaleta ile mema. Unalitumia neno. Ukilitumia neno linakuletea afya. Ukilitumia neno linakuletea baraka. Ukilitumia neno linakuletea utajiri. Haleluya. Unaamuru vitu vinafanyika kwa kule kujijua wewe ni nani. Lakini usipojua utakuwa wewe ni Mkristo bado, wewe ni mnyonge bado. Anakuambia una laana za kwenu. Bado anakuambia madhabahu za kwenu zimejengwa kule. Haleluya. Nataka nikwambie inawezekana kweli umeokoka na madhabahu bado ziko ndani yako. Lakini Yesu alisema utakapojua ukweli, ukweli utakuweka huru. Hivyo kwa kule kujua ukweli, kuna madhabahu zinavunjika, kuna laana zinaondoka. Na sadaka imetolewa ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu imeshatolewa tupate wokovu, tukombolewe, tumjue Yesu, tutembee kama Yesu. Haleluya. Sasa shida tuliyoko nayo leo, tuna Wakristo ambao hawataki kulisikia neno la Mungu. Hata wakilisikia hawataki kuliishi. Hawataki kubadilika. Maana kuta Mungu hawezi kutembea na mtu ambaye hajakubali kubadilika. Ili Mungu atembee na wewe, ili Roho Mtakatifu apate nafasi ndani yako, lazima ukubali kutembea na Mungu. Ukishakubali kutembea na Mungu, Mungu atakuwa ndani yako. Haleluya. Atakutumia kama chombo. Utaitisha vitu vitafanyika. Utakemea magonjwa yataondoka. Utasimamisha vifo vitasimama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao uko hapo utatoka umeshindwa kusoma kwa sababu una pesa. Sijui umezaliwa kwenye familia ambayo ni maskini. Kwani hakuna mtu amejenga nyumba. Kwani hakuna mtu amenunua gari. Kwani mtu ambaye hakuna mtu amesoma. Sasa wewe umezaliwa, wewe ni mtoto wa Mungu, umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Wewe ni mtu mwingine. Anza kutamka sasa. Kama hujajenga mimi nitajenga. Kama hujanunua gari nitanunua gari. Kama hujakwenda ngambo nitakwenda ngambo. Kama watoto hawajasoma nitasomesha katika jina la Yesu. Anza kudikilia kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo tukishajifunza kwa Yesu tunajielewa. Na tukishajielewa tunajua jinsi ya kutumia. Haleluya. Hakuna kitu kibaya kama utumike na haujui. Lakini ukishajua na uanze kutumika, utakuwa na maarifa, utakuwa na hekima. Utajua nini nifanye na nini nisifanye. Haleluya.
Amina. Siku hizi watu wengi wanataka kukemewa. Wanataka tu kuambiwa baraka zinakuja. Nataka nikwambie mpendwa, mtu akikwambia utabarikiwa, mwambie nipe kanuni za kubarikiwa. Maana hakuna kubarikiwa bila kanuni. Mungu alipotoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, aliwaambia kuna nchi nitawapeleka, nchi ya Kanaani, iliyo na maziwa, iliyo na asali. Utaingia kwenye nyumba mjajenga, utaingia kwenye mashamba, mtakula matunda ambayo hamkulima. Sikiliza nikwambie, lakini akawaambia mtakapo sikia sauti yangu na kuyatii maagizo yangu na kutembea katika njia zangu, hakika mtaingia. Aliwapa condition. Baraka ziko na condition. Haleluya. Hakuna tu kupokea pokea tu, hapana. Na wewe jifunze neno la Mungu, ulishi hilo neno. Kuna wakati wa kupokea. Unapookoka kwa mara ya kwanza, kupokea ni haki yako, kuombea ni haki yako. Na wewe tamani jinsi yule anavyokuombea na ukaombea wengine, jinsi yule anafufua na ukafufua wengine, jinsi yule anatamka mambo yanafanyika na wewe ukafanyike kwa wengine, kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Pigia sema kofi mazuri mali ulipo. Amen. Yes, thank you so much mtumishi wa Bwana. Yes. Tuko na dakika kama 4 hivi za kumalizia. I think tuko na kama dakika 4 za kumalizia. Amen. Na kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninamshukuru Bwana. Yes. Kwa sababu ninajua kuna mtu anafaidika. Ni kweli. Kuna mtu anapona. Kuna mtu leo atajifanyia, atajitamkia mambo yatafanyika katika maisha yake. Amen. Unachotakiwa kujielewa kwamba you are child, wewe ni mtoto wa Mungu. Yes. Hallelujah. Amen. Hata ukiona mchana inapita mbele yako, tambua mimi mtoto wa Mungu. Amen. Mimi si wa kawaida. Amen. Mtoto wa Mungu harogeki. Yesu hakurogwa. Yes. Yesu hakuangamia. Yesu hakuishi kwa magonjwa. Amen. Simama kwa imani. Simama kwa imani. Kaza mambo sasa. Amen. Mama ndoa imekutesa. Mzee wako ni mlevi. Una uwezo wa kusimamisha hiyo ulevi leo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Awe mzee mke wako amekusumbua mpaka unataka kumwacha. Yes. Una uwezo wa kusimamisha hicho kitu ambacho unakiona maishani mwako ikiendi sawa sawa. Amen. Ndani yako kuna nguvu sio kwa kawaida. Wewe ambaye biashara yako iko chini. Yes. Hallelujah. Amen. Unajua kuna ujumbe ambao niko nao. Mungu atanisaidia, nitakuja kukufundisha. Kwamba Mungu anapozungumza na mtu, mara nyingi anataka kile ambacho wewe unakiamini. Hawezi kutembea zaidi ya vile unavyoamini. Ndio maana hata pia wale vipofu, wakati ambapo walimwambia Yesu anataka kuona. Yes. Yesu aliwaambia, mnaamini naweza kufanya hivi? Mnaamini? Mnaamini? Wakamwambia ndio. Akamwambia basi kwa kadri ya imani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kubali kujenga imani yako. Amen. Imani inajengwa kwa neno na kwa maombi. Amen. Hallelujah. Amen. Usikubali kuwa mtumwa wa kuombewa kila kitu. Umeombewa na wachungaji wengi mpaka umefika mahali umekata tamaa, unasema hakuna wokovu, wachungaji ni matapeli. Yes. Wacha nikwambie, hata kama kuna matapeli, original wako. Wako. Hakuna fake, no fake without original. Kama ukiona fake, anza kutafuta huo mkono. Exactly. Fake imetokea wapi? Utakutana na original. Utakutana na original. Utapona. Amen. Utafunguliwa. Amen. Utakuwa huru. Na utakuwa kama mimi. Hata wewe ambaye unaniangalia na kutabiria kwa jina la Yesu. Amen. Na wewe utakuja kuwa mhubiri. Na wewe utatamka mambo yatafanyika. Kwa jina la Yesu. Na utabadilisha mambo katika jamii yako. Utabadilisha mambo katika nchi. Yes. Utabadilisha mambo kiinternational. Wewe si wa kawaida. Amen. Anza kutamka saa hii kwa jina la Yesu. Amen. Nimalize kwa kusema. Elisha alikuwa mtumishi wa Mungu. Yes. Na wakati aliona nchi inaenda vibaya, watu wameabudu miungu mingine, hata hakuomba. Alisimama akasema mvua isinyeshe isipokuwa kwa neno langu. Amen. Ni kwa nini alisema hivyo? Alikuwa anajijua, alikuwa anajitambua. Na wewe jijue, ndani yako kuna nguvu. Amen. Wewe ni mtoto wa Mungu. Raia wa mbinguni haogopagi mapepo. Usikubali kuambiwa kila saa sijui kuna mapaka, sijui kuna vitu vinapita kwenye bati, mpaka unaishi kwa uoga. Badala kuamini Yesu uko ndani yako, wacha kuogopa. Biblia inasema kila siku ija kwa Mungu. Kuanzia January to December. Usiogope. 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 Amina. Hallelujah. Amen. Hata kama unapitia majaribu, usiogope. Utashinda. Amen. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe si wa kawaida. Yes. Kuna ulinzi ndani yako. Kuna neema iko ndani yako. Amen. Vipawa viko ndani yako. Yes. Mwambie Baba nisaidie, nijaze na roho. Yes. Nipe ufahamu. Amen. Nipe maarifa. Nipe neema ya kusoma neno. Yes. Nipe neema maombi. Atakupatia. Amen. Na atakujaza. Na utakuwa si wa kawaida. Kwa jina la Yesu. Utakusikia ukitoa mapepo. Utakusikia ukiponya wagonjwa. Yes. Utakusikia ukifanya biashara kubwa. Kama vile wachungaji wako na nguvu ya kuinua, ya kufanya kazi katika huduma zao. Na kama ni mfanya biashara, wewe ni wito wako. Yes. Utakuwa na nguvu ya kufanya hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Simama katika neno la Mungu. Simama katika neno la Mungu.
mjua Mungu. Amen. Na Bwana akubariki sana. Amen. Hallelujah. Thank you so much mtumishi wa Bwana. Asante sana msikilizaji na mtazamaji wetu. Mungu aweze kukubariki sana. Nimekuona Mkorogo John kutoka kule Element Heights. Mungu akubariki sana. Tabitha Mwangi. Hallelujah. Glory be to God. I am so blessed. Amen. Dama Praise kutoka pale Kayole Hospital. Nimekuona Mungu akubariki wa Jerry Emily Dolo. Umesema glory. Asante sana. Paul Tamu nimekuona. Asante sana. Avelino Avelino Rukere Rukure Orekure. Yes. Mungu akubariki sana. Aha, mwingine anaitwa Silvia Musembi nimemuona. Joshua Muno pia nimemuona. Pisa Mwirole nimemuona. Ben Chege, asante sana. Fidelis Avelino nimekuona sana. Asante sana. Steven Sakwen nimekuona. Mungu akubariki sana. Akina Tabitha, akina wengi sana ambao umeweza kuwa pamoja nasi jioni jema ya leo. Mungu aendelee kukubariki sana. Hapa ni Kidhima Kia Aba 99.9 FM. Tunavyo edelea tukimalizia. Nigetaka mtumishi wa Bwana utaweza kutupa namba yako ya simu, na pia tuelezee mahali ambapo unahudumu ili tuobee kwa dakika tatu hivi tuweze kumalizia pale. Amen. Yes. Yeah, karibu sana. Kama ungependa kutusupport katika huduma yetu, maana tunatamani tuwafikie watu wengi. Yes. Na pesa yako ndio itakuwa inanifanya nifike hapa kila wakati. Na sadaka ni ya hiari. Moyo wako ukipenda, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu anapenda mtu ambaye anatoka moyo wa ukunjufu, na huyo ndio Mungu mbariki. Yes. Kwa hivyo ningependa kukupatia namba yetu ya M-Pesa. Ni 0722 61 61 60 42. Yeah. Aha. Na namba nyingine. Hii ndio napenda sana kuwasiliana nao na watu. Wakati mimi naanza kunipigia na hiyo. Lakini wakashangaa namba nyingine inakuja, labda pengine kuna watu wapokee namba ambazo wazijui. Lakini namba yangu ambayo naweza kupigia nayo simu, ama pia unaweza kunipigia nayo simu pia, hata hii utapiga nayo. Ni 0 07 07 35 35 43 43 40 18 40 18 43 40 18 43 40 18. Yeah. Aha. Kwa hivyo hiyo ndio namba yangu, unaweza kutunaweza tukawasiliana tukaongea. Na naweza nikakupia hata mimi mwenyewe tukaongea kwa muda mrefu ukiwa naweza tukaongea. Ni kweli. Kwa hivyo kama una maswali na ungependa maombi pia, tumia hiyo namba na Mungu atakubariki. Amen. Kanisa letu linahitaji sasa discipleship ministry. Tuko Kayole. Nyaura stage. Unaweza kupakia gari pale tauni, unapakia 1960, na unakuja unateremkia Nyaura stage. Na ukiweza kuteremkia mahali ambapo pia ni kuna conductor wanafahamu kila mahali hapo mahali. Yes. Na ni mahali pa rahisi wao kupaele kushukia na tupatane. Waambie niteremshie 3-in-1 supermarket. Ukifika hapo piga namba hiyo, moja hizo namba, tutakupokea. Yes. Na Mungu atakubariki. Amen. Na ibada zetu tunakuwa nazo Jumatano. Jumatano tunakuwa na ibada kuanzia saa 11 mpaka saa 1:30. Hiyo ni ibada discussion Bible. Huwa tunajifunza sana Biblia. Alhamisi pia kunakuwa na maombi kuanzia hiyo saa 11 mpaka saa 12. Na Friday tunakuwa na ibada ya deliverance ambayo inaanza kuanzia saa 11 mpaka saa 2. Yes. Kwa hivyo tunakukaribisha, na pia hiyo siku ya Friday ndio siku ambayo nafanyia faculty counseling. Ofisi iko hapo kanisani. Kwa hivyo ukitaka kuniona, piga tu hiyo namba, utanipata, na Mungu wetu akubariki sana. Amen. Kwa hivyo Mungu abariki sana. Amen. Nikimalizia, ningependa kuongea na wale ambao labda pengine hawajajiona na Yesu. Nasema maisha ambayo nimeishi, yes, nataka nisimame na Mungu. Maana kwa neno ambalo tumehubiri hapa jioni ya leo, ninaamini kuna kitu ambacho kimeguza maisha yako. Amen. Unaona kabisa kwamba kuna maisha ambayo umekuwa ukiishi ambayo hayampendezi Mungu, na ndio maana adui alikuwa anakuonea. Nastahili kuja upande wa Yesu. Yes. Ili Yesu akubadilishe uwe kiumbe kingine, usiwe tena mtu wa kawaida. Yes. Na nakuhakikishia hautaonewa tena. Maana Mungu ataingia ndani yako. Yes. Na utakuwa mtu tofauti kabisa. Amen. Kama kuna mizigo aina yote, kuna laana, kuna vitu ambavyo vinakutesa, magonjwa sugu, chochote ambacho unakiona mashani mwako hakikupi amani, leo Mungu atakuweka huru. Amen. Na utakuwa huru kweli kweli. Na wale ambao ni watoto wa Mungu, mmekuwa mkipitia majaribu mbalimbali, amini Bwana atakutana na maisha yako. Amen. Iwe ni ndoa, iwe ni utasa, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni maadui na kuzunguka. Yes. Mungu leo yuko hapa kwa ajili yako. Amen. Na ataenda kukufungua na utakuwa huru kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo kama uko hapo na ungependa kumpa Yesu maisha, unasema leo nimechoka kuishi maisha hapa duniani, nami pia nataka kununuliwa kwa damu ya Yesu niwe mtoto wa Mungu, basi hii ni nafasi yako ya kumpa Yesu maisha yako. Yes. Ningependa ufunge macho yako, inua mkono wako juu, alafu urudie maneno haya nyuma yangu, kisha ukimaliza hapo nitawaombea wote kwa jina la Yesu. Sema: Bwana Yesu,
ninakuja kwako, ninatambua mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa yangu. Kuanzia leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kuanzia sasa nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa hivyo kama umesali sala kwa imani, wewe ni mtoto wa Mungu umeokoka, tafuta kanisa la kiroho mahali ambapo liko karibu na wewe, wewe ukienda pale na Mungu atakusaidia. Amen. Na kama ungependa kuwa karibu na siku ya kwetu, namba hizo ambazo tumekupa utazipiga, tutawasiliana na Bwana atakubariki. Wacha ni kuombee na wewe ambao umekuwa ukipitia majaribu, Bwana akatende muujiza katika maisha yako. Kama wewe ni mgonjwa, jambo lolote ambalo unapitia, amini kwamba kwa hii maombi kuna kitu Mungu anafanya. Nimekuwa nikipokea ushuhuda mbalimbali na hata kuna watu wamekuwa kinisupport kwa hii kipindi. Bwana wabariki sana. Kwa hivyo nitaomba na Bwana atatenda. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja tena mbele zako. Asante kwa hiyo mpendwa, kwa hiyo mama, kwa hiyo dada, kwa hiyo kijana ambaye amesikia neno lako. Na kaamini kwamba leo ameamua kukupatia maisha yake. Baba, natangaza kwamba kuanzia sasa hivi ni mtoto wako. Roho yote ambayo iko kinyume na mapenzi yako kwa maisha yake, naikosesha uwezo kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ni mtoto wa Mungu. Laana za kwao, madhabahu zilizojengwa ndani yake hazina uwezo tena. Nazivunja na kuziharibu kabisa katika jina la Yesu. Ninaondoa mikosi, naondoa laana, ninaondoa kisirani na baraka katika jina la Yesu Kristo. Kila aina magonjwa yote ambayo alikuwa anamsumbua, ninamwamrisha sasa yamwachilie. Hizo ndoa ambazo kwa alikuwa anapitia shida, alikuwa amekatishwa tamaa, sasa natangaza hiyo ndoa imepona kwa jina la Yesu. Iwe ni magonjwa ya kansa, iwe ni magonjwa ya ukimwi, natangaza yawaachilie katika jina la Yesu. Kuanzia sasa natangaza baraka. Wewe ambaye una kazi, pokea kazi yako. Wewe ambaye ni tasa, pokea mtoto wako kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ulikuwa umefutwa kazi inakuja nyingine sasa ya baraka katika jina la Yesu. So, asante Bwana, maana umetenda. Na bariki studio hizi, na bariki watumishi wako wote ambao wanahusika mali hapa. Neema na kibali kikae juu yao kwa utukufu wa jina lako Bwana. Asante maana umetenda, kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Kwa hivyo nimeshukuru sana mtumishi wa Bwana. Na pia nimefurahia kwa maana pia nami nimebarikiwa sana. Mungu akubariki sana. Amen. Thank you. Asante sana msikilizaji na mtazamaji. Mungu akubariki sana. Kwa jina langu ni Mwagi wa Video. Tumeweza kumalizia pale, na kwa hivyo nitaweza kurejea tukiwa naye mtumishi wa Bwana unajulikana kama Reverend Martin kutoka kanisa la Upper Room Holiness pale eneo la Lorina. Kwa hivyo usiende bali, kwa muda wa dakika kadhaa, kama dakika 5 hivi, 6 tutakuwa tumeigia, na kwa hivyo najua kwamba kila mmoja wetu ataweza kubarikiwa. Kwa hivyo saa hizi ni saa 2 bado dakika 9 peke yake. Wathani Jesu arogocwo, thiĩi thĩ yothe mũkahunjie ũhoro ũyũ mwega. We mũtungatĩri kana mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega nĩguo wĩtagwo Good News, na no wende kũhunjia gĩthima-inĩ kĩa Aba FM.